nataka nishukuru Mungu. Amen. Niseme Mungu wa Bishop. Amen. John Ngetich ni Mungu wa ukweli. Ni Mungu aliyenitabiria na hakika siku ya leo nimeweza kupata gari ambayo itanisaidia na itasaidia kanisa kwa jina la Yesu. So hii ni Mungu, hii ni kwa utukufu wa Mungu. Kwa sababu yale mnabii anasema ni hakika vizuri kufuatilia na ni vizuri kushikilia neno la Mungu ili kwamba yale mnabii anasema inakuja kutimia. Na siku ya leo imeweza kutimia kwa jina la Yesu. So nabariki kanisa, nasema asante wale wote walienichangia, wale wote walieniombea, nasema siku ya leo asanteni kwa jina la Yesu. Amen. Amen.